Habari, kwa majina naitwa Hans, wengi wanapenda kuniita Hans Photography au Hans Visual. Ni mwanzilishi wa Story Studio, lakini vile vile ni mwanzilishi wa kala inaitwa udongo kala. Udongo kala ninamaanisha ni ile kala ya binadamu nyeusi nilivyoiita mimi mwenyewe. Wengi wanalalamika, wananifuata Instagram DM, wananitumia request, wananiuliza kaka, kwa nini unapiga picha zako vizuri kaka, unapiga picha hivi kaka, tunapenda kuwa kama wewe. Na mimi leo nimekuja kuwafundisha kitu kimoja. Ni mpiga picha wa hizi picha za storytelling, yani habari picha. Na kwa picha zangu ninatumia sana sana kamera ya Canon. Hapa Canon. Vile vile ninatumia lens ya 50mm na lens nyingine kadhaa. Kwa nini nimechagua Canon? Kwa nini nimechagua lens ya 50mm? Nimechagua Canon kwa sababu ya kile ninachokiona kwenye kamera na kile ninachopiga ni kile ambacho ninakipata na kuweka kwenye kompyuta na kuedit. Kwa nini tena natumia 50mm? Natumia 50mm kwa sababu kuu mbili ambazo ni inanipa detail, yani kwenye picha ninazopiga napenda sana detail. Nikipiga picha nikiona ina detail mwenyewe navutiwa, na ina uwezo wa kufungua mwanga wa kiasi cha aperture 1.8. 1.8 ni mwanga unaingia mwingi, na kwa watu kama sisi ambao tunapiga picha hizi za natural tunahitaji mwanga mwingi, kwa sababu tunaenda sehemu ambapo unakuta mwanga mdogo lakini unahitaji mwanga. Kwa hiyo 50 inakusaidia kuingiza kiasi cha mwanga ambacho nakitaka wewe mwenyewe. Inanisaidia kwenye picha za portrait na picha za ambazo ninaweza kutengeneza story ambayo ninayoitaka, naweza nikatengeneza content ambayo ninayoitaka na nikapiga na nikaridhika. Vijana na washauri waje kwenye hii tasnia ya upigaji picha kwa njia ya natural light, ambao ni mwanga wa Mungu sana sana tunatumia. Unatoka na kamera yako tu, unaingia field kufanya maajabu. Ni kama mimi, wengi wanapenda picha zangu kwa vile ninapiga kwa kutumia natural light. Pili, ningependa kuwashauri hata ukiwa na budget ndogo, unaweza kununua kamera ndogo ukaanza mdogo mdogo kujifunza. Na ukitaka kwa ushauri na mafunzo, ninaweza nikakufundisha, lakini kwa kiasi kidogo cha pesa. Kiasi kidogo tu tunaweza kana. Lakini unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Yani Instagram natumia Hans_2 photography na Hans Chaz. Hizo ni akaunti zangu ambazo ni popular na watu wengi wanazijua. Asante.